Musalia Mudavadi has been miscalculating politically and ending up in the opposition. Kweli si kweli? For 20 years, tangu my brother atuache kwa serikali, Eugene Wamalwa amekuwa anaingia serikali, anapiga hesabu, anajipata ndani ya? So ukitaka kujua serikali itakuwa wapi, angalia pahali kwesule yuko. Ukitaka kujua upinzani itakuwa wapi, angalia pale Musalia yuko. Kama uko hapa na uko hiyo mrengo ingine, haki ya Mungu pale Musalia yako, wewe utasalia nje ya serikali na Musalia. Na wauliza, mnataka muwe ndani ya serikali na Wamalwa? Ama Musalia nje ya serikali na Musalia? Muko tayari tuwe ndani ya serikali? Leo kwesile yako hapa Tongara ni kuambia serikali ijayo ni ya Azimio, rais ni Raila Amolo Odinga. So that is the message tumewaletea siku ya leo. Please, wacha tutembee pamoja. Kuliarama ndio hivyo.